Hapa viwandani mmejipanga na nani? Mmejipanga na Asla. Si Asla amejibonga. Vijana si Asla ametupeleka na mtaratara. Hivi viwandani ni pahali pa kutafuta makazi, si ni kweli? Na viwanda hapa makadara zimefungwa nyingi kwa sababu serikali haijazingatia mambo ya viwanda, si ni kweli? Na sasa tunasema tuchague rais ambaye ni Asla, ambaye anajali maslahi ya watu wale ambao wanatafuta kazi, wale watu ndogo ndogo, si ndio? Wangapo wanasema Asla tosha. Asla tosha. Asanteni sana na Mungu awabariki.